Anakataa sijui Pascal Wawa. Kiwacha kwa Yusuf Valentine Mhilo. Ama kuondoka kwa kasi. Yusuf Mhilo bado anao. Mhilo kwa Kibu Dennis. Bwalya kwa Peter Banda. Ukimwona tembo juu ya mti katika tawi jembamba, kuanguka ni swala la muda tu. Na ndicho wanachoamini mashabiki wa Simba. Wamekaza kwa dakika 44 Pamba Football Club. Dakika ya 45 the wonder kid from Malawi akitumia vyema pasi ya upendo Yerwali Bwalya na kuweka mpira kamani akimtesa mlinda mlango Luko Mbuzi ya Manugulilo Pascal. Ni Simba ndio wanaotangulia uwanja wa Benjamin Mkapa wakionyesha ukubwa wao na furaha tabasamu vikirejea kwa mashabiki wa Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa.